Sasa hiki sio ya ajabu sana hiki. Chunga sana niwaambie kitu. Mnaiwa kwanza kama my game ifosi ba misisi wote tuanze wao sasa. Juu ba misisi ni bakaramusi sana. Ile question ya kwanza. Question ya kwanza bureau naweza nikasema sitaki kuwa mwongo artist musician. Sizani kama artiste bote bako na mabiro ya na mtu kishasema secrétaire donc ni mtu ambaye anakuwa peut-être anafuatilia kazi zako na unaweza kuwa na besoin ya kufika fasi uende par exemple ku signer contrat ya na jirepresenter tout directement facilement mais si na biro aseme niko na biro fasi fulani chapa niko na biro fasi fulani non mais bientôt tafungula biro ya biro itakuwa. Na question ya pili ni juu ya gisi ma reaction ya bafan kufatana bini longea. Naweza nikasema sisi kwa sisi ba artist musician naweza nikasema kwanza tukwe tunaheshimiana. Huyu ni mkubwa kwangu. Hata kama unaweza kutoa ulitoa hiti moja au hiti mbili. Kumbuka kama peut-être huyu mkubwa yangu aishatoa hiti 12 au hiti 50. Unaelewa? Ndio maana mimi kila siku mimi nasema mimi nakuona respect sana na baartisti wengine. Na tukiendelea kuheshimiana ndio itafanya muziki iende mbali zaidi. Naweza kuwa niko na bafan bangu. Na huko na bafan bako. Mimi tukibachanga pamoja kuna kwa kitu kimoya. Kama huko na connection, patia mwenzako connection. Patia mwenzako, onesha mwenzako njoo. Kama mimi baartisti mimi niko na besoin aseme nimpatie ma technique yote kisi nifanye ma emission. Na kuiba tabambia mimi tabambia sina problem. Mimi kuko baartisti wengine anaweza kuwa na connection na sikuonesha connection. Anaweza kuwa na contact na msanii fulani na nakatala wala msanii fulani alikuwa juu yake mu terrain na sikufikishi kwake wala sikupresenter artiste umoya mwenye anaweza kuwa hata akwe na artiste gani hata akwe ni Beyoncé na nakupresenter hata akwe ni petit msanii wa Burundi mwangaliki naanza Farias Fizo hata akwe na msanii wa Europa moya unamunaka na mpresente ewa, huu ni msanii wetu. Huu ni msanii wetu, anaitwa fulani, huu ni msanii wetu. Me atansio kwa artiste wengine, akikuwa tu na musicien mwenye na yaga, huu ni musicien alitoka inji. Papa. Kwanza na mbea na ule musicien seno, msipakiri kutoka kwa stupi kwa inji. Chunga kwanza batu yuko mbiki hapa. Nona ya. Ofati ile nasaidiaga, inakuwa nasaidia kupatiana, tupatiane makoneksyon inakuwa bien. Nona ya. Mbo, kufatana mareaksyon ya bafan, nazani mkwa mnasoma mwepegi. Bafan bo peke banayua kabab fan banayua bien kama si ba artiste atupendane bana bijua banayua kama si ba artiste atupendane pesi tukipendana tutasogezana mbali zaidi na kwani bien ya na kuoa sio sherwa mungu sema ni secrétaire yeye kuna fiancé wake na sio mpaka ni bisema pa comédia au mpaka ni page na fiancé wake pa comédia c'est juste tout un fanya kazi pamoja mais ndaoa niko na prepare kuoa da nani. Est-ce que nous avons un tagua musulman? Assalamu alaikum.